Kwa majina mimi ni Nyambane, mkaaji wa Kisii Town na mfanyi biashara katika soko letu la daraja mbili. Leo hii tuko na furaha mkituona venye tumekusanyika hapa kwa sababu ya kumpongeza rais wetu na kusema asante kwa kumkumbuka mzee wa heshima, mzee Elvis Omariba Ongwae, mzee ambaye ni mpenda amani, mzee ambaye alituunganisha at large Guzi wote, Nyamira na Kisi. Mzee amefanya kazi nzuri na imekuwa ni furaha sana kumuona tena amerudi kwa serikali ili aweze kutusaidia. Hivyo ni asante, tunaomba kwamba ukapata kukumbuka kilio chetu tena ili kwamba maisha yakaweza kupunguzwa, gharama ikapata kupunguzwa chinzi ambavyo umekumbuka Kisi mzima tena. Elvis Omariba Ongwae ni mtu wa kazi, ni mtu wa bidii. Asante rais, asante mzee, fanya kazi. Yes. Kwa majina yangu ninaitwa Jasper Maina. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisii, tena kwetu ni Menyinkwa. Sasa kitu ninataka kupongeza rais wetu William Samoei Ruto, kumwambia shukurani kwa sababu ya kumwangalia our former governor. This guy I call him a mentor kwa watu wengi wa hapa Kisii. Yeye ndiye alianzisha mambo ya devolution because he was our first governor. Tumeona kwamba wewe rais kweli ni mtu unaangalia kwa sababu umempea huyu mzee ambaye alikuwa anatupenda na alifanya kazi yake nzuri. Unajua kila mtu ambaye anaanzisha kazi anaanzisha ikiwa ngumu sana. Kwa hivyo ni mzee alitusupport kwa mambo ya infrastructure, barabara. Kama kuna barabara inatoka hapa inaingia Nyanchu hapa juu inakuja Falcon, ilikuwa ni mstuni lakini huyu mzee akatengeneza hiyo barabara. Sasa kitu ninakuambia rais, tena wakisi bado ni wengi, hata mimi na wengine hatujapata kazi. Yeah. Tumekupongeza kwa kumkumbuka huyu mzee. Sasa wewe ujue kwamba wakisi sasa wameanza kabisa kuingia kujaja kwa roho yako. Sasa tunaomba tena kuna wengine ambao wamesaurika na wao uwape. Tunataka pia kumpongeza our chief whip Silvanus Osoro. Tumpongeza CS Machogu sababu hawa ndio watu wamekufika karibu sana na umetukatia hii nyama, ndio mifupa ilikuwa imekuwa mingi lakini tumepata kanyama kiko ndani. Kama wakiishi tunasema aje, shukrani sana. Kwa hivyo tumefurahia na mzee mahali huko siku ya leo. Mzee Ongwae, ulale vizuri, ukule unaone, na sisi utuite kama jamii. Sisi tunajua wewe sio mtu muoga. Sasa wacha mbuzi zikufe, ng'ombe, kuku. Kuna mama hapa wakuli mambo ya mbuzi ni nzito, samaki, hiyo vitu yote tusherekee. Tuendelee kuambia rais wetu hasa asante. Rais wetu tunakushukuru. Haya mambo mengine ya economy tunajua kuna challenges. Na wewe pia ni mgeni uliingia kwa hiyo kiti. Adjust kidogo, kimbia America, kimbia huko nje, upate supporters watu usaidie, hata subsidy mafuta ianguke chini. Unga tunataka uchalipi sana, wewe ni mtu wa agriculture. Weka unga hata 27 shillings ama 40 shillings. Kwa mama wakule asubuhi, mchana na jioni. Ni kama tu dawa. Kwa hivyo tunakushukuru na tunasema shukurani, tumefurahia. Kwa majina naitwa Mato Sebo Ngeri, nimetoka Nyariba ni Masaba Constituents, ni mkaaji wa Kisii Town. Nafanya biashara ya kushuka mama nywele. Narudisha shukrani sana kwa president wetu William Samoei Ruto kwa kukumbuka governor wetu Elvis Omariba Ongwae. Ni mtu mwenye anajua kazi na mtu wa bidii, ni mtu ako na heshima kwa wananchi wake mahali anatenda kazi yake. Tunasema shukrani kwa rais wetu kwa kukumbuka asha mkisi mahali hako. Tunashukuru sana, ujumi imepanda, tunaomba utushukizie mafuta ndio tukaweze kuchukua watoto shule Januari ikifika. Asante sana kwa kukumbuka Elvis Omariba Ongwae. Majina naitwa Vincent Nyariki, ni mkaaji wa mji wa Kisii. Leo hii tumekusanyika hapa tukiwa na furaha tele kwa sababu rais wetu Dr. Biri William Samoei Ruto kwa kazi nzuri anayozidi kuifanya asha kwa kukumbuka wakisi wetu. Tunakushukuru mtukufu rais kwa kumteua aliyekuwa gavana wetu Bwana James Elvis Omariba Ongwae kwa kumkumbuka kwa kazi nzuri aliyotenda wakati wake alihitimu kama gavana. Ndipo kaweza kuona kuwa amehitimu kwa hiyo kazi ambao uliweza kumpea kama chairman wa ICT. Kwa hivyo kama
sisi kama jamii ya wakisi tunakushukuru rais na tunasema ni asante. Tunaona wewe kuwa ni mtu ambao unajari wakisi. Kumbe nimekuja kugundua ile jina unasema wewe ni Omo Chokoro. Yes. Kumbe ni kweli. Kumbe wewe hiyo jina si tunatamka tu kwa ajili ya kutamka. Ni jina ambalo linatoka kwa roho yako. Tunakushukuru na tunasema usidi kukumbuka wengi kama aliyekuwa debut governor wa Ongwa bwana Mangi. Tunangojea. Naye pia tunategea, tulisikia yake pia iko Chokoni. Kwa hivyo utakapompa pia tutashukuru na tutasema ni asante. Na tena tunasema ni tunakushukuru kwa sababu mafuta watu wengi walikuwa wakidhani ati mafuta yatapanda lakini hayakupanda. Tunaomba tena wakati mwingine yatoke tu 17 yakuja hata 170. Kwa hivyo tunasema ni asante sana rais kwa kazi nzuri na usidi kuitenda. Shukrani rais kwa kutupea outgoing governor kazi kama advisor wa Ministry of ICT. Tunashukuru sana na tunaendelea tutashirikiana kazi sisi kama jamii ya Kisii tuendelee mbele. Sisi kama vijana pia tunaomba tukumbuke sababu pia maana sisi ni wa maana katika nchi yetu ya Kenya. Tunashukuru sana na Mungu akubariki. Ni Sapro Nyara Combat mkaaji wa Membetiare hapa kwa miaka mingi. Mimi tangu uongozi wa hapa uanze kwanza Ongwae mwenyewe wakati aliingia Kisii nilitua Kisii itakuwa vizuri sana. Kisii itapambika kabisa. Na vile ameenda hata barabara pandisi tunasumbuliwa. Sasa mimi na zile barabara asitawahi kutengenezwa vile alikuwa anatengeneza barabara. Sasa ninashukuru sana kwa kwa bwana Ruto kumchagua tena kwa mali pengine mali mmemweka. Nashukuru sana. Wakisii watu wanashukuru sana. Huyo mzee ni mzee ambaye anajua kuchapa kasi. Mchapa kasi kabisa. Huyo ametufanyia maneno. Hata tena mimi nilikuwa natarajia saa zingine kama Ongwae angeritishwa tena safari ya pili. Akae gavana ya Kisii tuendelee maendeleo ipatikane. Kwa majina naitwa Geoffrey Nyakundi mkaaji wa Mwembe kaunti ya Kisii. Kwanza kabisa namrudishia rais wetu shukrani kubwa sana kwa kutukumbuka sisi kama jamii ya Kisii. Outgoing governor wetu James Ongwae tunampongeza sana kwa kupata hiyo nafasi ya advisory council kwa Ministry ya ICT. Sisi kama jamii tunashukuru sana, tunaturudishia president wetu asanti. Na tutashirikiana pamoja kufanya kazi pamoja na mheshimiwa wetu. Kuna maendeleo mingi tunataka kama sisi vijana wanahitaji kazi. Hiyo inatupatia nafasi hata sisi kuwa represented kama jamii ya Kisii, kama sisi vijana youth pia ili tuweze kupata kazi. Nashukuru sana na tunamrudishia president wetu Rais William Ruto. Asante sana.